Bwana Yesu asifiwe, wapendwa, wale watazamaji, wasikilizaji, wale mafans wangu. Huyu anaitwa Emmanuel Dennis, jinsi mnajua. Usinyamaze, Mungu sema neno. Tuko hapa ndani ya Jawabu Studio na kakangu kutoka kule nchi jirani Tanzania. Atajitambulisha, umjue yeye ni nani. Kati ya watakaofutwa machozi na mimi, nimechaguliwa. Naitwa Komando wa Yesu. Na kama alivyokwisha kusema, nimetokea Tanzania, ndo nyumbani, na leo nipo hapa Nairobi. Oh sorry, hapa naitwaje? Machakos. Okay. Kwa hiyo nipo hapa kwa sababu ya kazi ya Mungu, na nipo katika studio kubwa kabisa, Jawabu Studio. Naamini kwamba mambo yatakuwa mazuri sana. Yeah. Oh, jinsi umemsikiza, naitwa Komando wa Yesu, kenda pale kwa YouTube. Najua wengi wanamjua, wa Kenya wengi mnamtambua. Tuko naye mali hapa. Na tuko na kakangu pia ambaye anakuja kufanya kazi mpya na ndugu yangu hapa. Anaitwa William Getumbe. I hope unaweza enda pale kwenye YouTube yake, subscribe na ushare, na utapata nyimbo zake za baraka pale za kukubariki. Naitwa Emmanuel Dennis Ward Sayun. Usinyamaze, Mungu, kwa YouTube yangu. Mungu awabariki.